kabisa. Kama tusimame na kusoma maandiko haya. Kitabu cha Luka sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 21. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi kwa Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Mungu mwenyewe leo kwa njia ya Roho Mtakatifu atakwenda kutupaka mafuta tena. Sema amen. Sema amen. Mafuta ambayo yatakwenda kuliondoa giza, atakwenda kuleta nuru katika maisha yako. Kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Baada hapo tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Mtu kwenu amekuwa hawezi, nao awaite wazee wa kanisa. Kwa mchungaji na wazee wa kanisa tutawaombea wale ambao hawawezi, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Leo hatupaki watu mafuta ya zeituni, hatupaki watu mafuta ya alizeti, hatupaki watu mafuta mengine yote. Leo ni Roho Mtakatifu ndiye anayewapaka watu mafuta. Yeye mwenyewe ndiye Roho ndiye mafuta yenyewe. Sema amen. Sema amen. Koja naye kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu mchana huu wa leo, wakati timu wako wanakwenda kuabudu katika wana kweli. Naomba sasa milango ya kuingia ndani waingie ndani, milango ifungwe ili tumwabudu Roho Mtakatifu, na hatimaye utaanza kumwambia Roho Mtakatifu nipake mafuta. Karibu praise team. Sisi hatuwezekani. Ni kama yanakueleza sisi hatuwezekani. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo tumwambie Bwana unaweza. Tumwambie Yesu unaweza. Tumwambie ni kweli nimejaribu njia nyingi, sijaweza fanikiwa kuweza mambo haya, lakini peke yako unaweza. Na mchana huu nakuhitaji uje nikuone unavyoweza katika maisha yangu haya. Haleluya. Unaweza
mafuta yatakuondoa tusha, yatakuleta huru kwenye maisha
mafuta yakutakase, mafuta yakusafishe, yanakusafisha, yanasafisha, yanasafisha, yanakuponya. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuponya. Uponye sasa, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea mafuta, pokea mafuta. Kila ugonjwa, kila ugonjwa inaachilia mafuta, inaachilia mafuta, inaachilia mafuta. Kila ugonjwa, kila tatizo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, yako mafuta hapa, yale mtakatifu, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, achia, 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 ninaachilia mafuta, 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 yana matauro, yana matauro, yana matauro, yana matauro, yana matauro, yana matauro, yana matauro. Haya, achia, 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 achia pepo, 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 ugonjwa, ugonjwa, hapa, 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 hapa. Inaachilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, inaachilia mafuta. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, na mimina mafuta. Ondoka sasa, ondoka pepo, achia mafuta ya Roho Mtakatifu. Yana makao mtu, yana makao haya, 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 ondoka.
watoto, wewe chini, wewe chini, wewe chini, wewe chini na kuamuru, wewe chini, wewe chini, tika, wewe kila kitu, wewe chini, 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 ninaachilia mafuta, mafuta kwenye tumbo, mafuta kwenye njia ya mimba, ninaachilia mafuta. Anaweka huru.
Ameweka huru sasa, anaweka huru, anaweka huru. Napiga majeshi ya pepo, napiga majini, napiga majini, napiga majini. Inamsafisha, inamsafisha kwa mafuta. Anatakaswa, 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 anatakaswa. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Ametakaswa kwanza leo, amekuwa kiumbe kipya. Laana zimeondoka, laana zimeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu nampaka mafuta mtoto huyu, ninampaka mafuta ya kumweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu yaondoe ugonjwa wa aina mbalimbali kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu na kupaka mafuta, ninampaka mafuta mtoto huyu, ninampaka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, yatakayoponya kabisa katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninampaka mafuta mtoto huyu, ninampaka mafuta, ninampaka mafuta kwa jina la Yesu. Upaka mafuta leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, ninaachilia mafuta yatakayokuweka huru, ninaachilia mafuta yatakayokuponya, ninaachilia mafuta yatakayokuinua, yatakayokupa heshima. Upako mafuta, pokea mafuta kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakampaka mafuta mama yake popote alipo, popote alipo, apaka mafuta saa hii mama yake alipo, apaka mafuta awe mzima, afunguliwe katika jina la Yesu. Ninaachilia mafuta kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu ya kupa uzima, ya kupa uzima, ya kupa uzima katika jina la Yesu Kristo. Ya mafuta ya katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtu yoyote ambaye amekuwa akijiambia kwamba mimi nina mkosi, mimi nina bahati mbaya, umekuwa ukijiambia hivyo, njoo hapa mbele. Unasema mimi nina bahati mbaya. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanasafisha. Kuna watu ambao si kwamba hawana bidii, kuna watu si kwamba hawana ujuzi, kuna watu si kwamba kuna mambo na kukosea. Mungu aliandika kitabu cha Mhubiri, anasema mtu anaweza akashindwa na balaa, anaweza kuwa na bahati mbaya, kile anachokifanya hakioni.
inaondoa nuksi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaweza kumsafisha mtu, yanaweza kumtakasa mtu, yanaweza kuondoa mikosi. Mikosi ipo, balaa zipo, unaandamwa na ajali, unaandamwa na mambo mabaya, unasema nimefanya nini mimi? Ni kwa sababu ya bahati mbaya tu. Mchana wa leo na mikono yako juu. Yuko Roho Mtakatifu, yuko Roho Mtakatifu atakuondoa mkosi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaondoa mkosi, nuksi, ninakusafisha kwa damu ya Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakusafishe, yaondoe mikosi, nuksi na balaa, yaondoe bahati mbaya kwako, ukawa na bahati njema utakaolifanya ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninaondoa mikosi, ninaondoa bahati mbaya, ninaondoa laana, ninaondoa nuksi kwa mafuta ya Roho Mtakatifu yakusafishe, yaondoe mikosi tangu sasa, ukawa na bahati njema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu hutakuwa mtu wa bahati mbaya tena, hutakuwa mtu wa mikosi tena. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakusafishe, yaondoe balaa, yaondoe mikosi, yaondoe nuksi, yaondoe bahati mbaya. Pokea kibali utakaoifanya ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu ninaondoa mikosi, ninaondoa bahati mbaya kwako, ninaondoa mikosi, balaa zinazokuandama ziondoke sasa, usafishe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Tangu sasa ukawe na bahati njema, ukafanikiwe katika mambo yako yote kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, kazi ya mafuta ni kusafisha, kazi ya mafuta ni kuleta mng'ao, kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu ni kuondoa mikosi, kila mikosi, kila manuzo yaliyoharibu maisha yako yanaondoshwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukawe na bahati njema tangu sasa, ukafanikiwe katika mambo yote kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu ninakusafisha kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Umejiambia kwa maneno yako, umejilaani kwa maneno yako ya kwamba nina bahati mbaya, mimi nina mkosi. Kwa jina la Yesu ninaondoa mkosi uliowekewa, ninaondoa bahati mbaya uliowekewa katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu ninakusafisha kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Tangu sasa utakuwa mtu wa bahati mbaya, ukawa na bahati njema. Ninaondoa mikosi, ninaondoa nuksi, ninaondoa mabalaa yanayokuandama, kunena vibaya kunakokuandama, kila unachofanya haufanikiwi. Kwa jina la Yesu ninaondoa katika jina la Yesu, kila ufanyalo ukafanikiwa. Giza limeondoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu ninaondoa mkosi, ninaondoa nuksi uliowekewa, bahati mbaya
ninaleta kibali kwako. Kila mikosi uliyowekewa ninaiondoa sasa. Manuizo ulionelewa naiondoa sasa. Laana, laana, laana toka mbali iliyokupata ninaiondoa. Mikosi inaondoka. Ninaachilia kibali, ninaachilia bahati njema kwako, ukafanikiwa tangu sasa. Nuru ikangaze kwenye maisha yako, nuru ikangaze, ikakujaze furaha, ikakujaze sifa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe una mikosi, inavuta hiyo mikosi, inavuta miti, inavuta mikosi, inavuta laana, inavuta mikosi uliyowekewa, mabalaa uliyowekewa, roho uliyowekewa, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Ninakutakasa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa mikosi, ninaondoa kuharibikiwa kunakokuandama, ninaiondoa ile roho inayokuandama, ninakutakasa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Uwe safi, uwe safi, utafanikiwa. Laana ya mbifu imeondolewa kwako, ukafanikiwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamekusafisha, yamekutakasa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninamimina mafuta juu yako, mafuta juu ya kichwa chako. Ninamimina mafuta, mafuta ya ondolana, ya kutakase, ya kusafishe. Naondoa mikosi, mikosi naondoka, mikosi naondoka. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Kazi ya mafuta ni kuleta kibali. Pokea kibali, ninasafisha, ninasafishwa na mafuta. Roho Mtakatifu ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu yakusafishe, yakusafishe, yakutakase, yaondoe mikosi, yaondoe miti, yaondoe uharibifu. Kila utakayoifanya utafanikiwe. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakuinue tena, yakuinue tena, yakuinue tena. Kila maneno uliyonenewa na kujinenea ya uharibifu ninayafuta. Ukawa na bahati njema kuanzia sasa. Uende ukachipuke, uende ukachipuke, ukachipuke tena, ukafanikiwa tena. Mikosi inaondoka, balaa zinaondoka, miti zinaondoka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaondoa mikosi kwenye maisha. Kila jambo baya, balaa linalokuandama linaondoka. Pokea bahati njema.
Uwezane kufanikiwa. Malaya ameondoka. Kosi ameondoka. Tangu sasa. Bali maji kaya. Kaya maji njema. Kaya kaya. Chakuni. Kachia Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya unaziota. Kama kuna mtu anaota mbele basi kama pamoja. Kama kuna mtu anaota mbele basi kama pamoja na Mungu anaota toka mafutoni. Kwa jina la Yesu. Ninafuta ndoto mbaya. Kwa mama huyu na kwa yeyote aliyesimama anaota ndoto mbaya. Ninafuta hizo ndoto mbaya ambayo umeota hata kupata na wengine wote waliokufa kwa jina la Yesu. Asante President. President Chopo, panga mstari yote hapa nataka niwaombee. President, panga mstari hapo, panga mstari hapo. Tuombee upako wa Roho Mtakatifu. Tuombee mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta yanafanya mambo yaliyo magumu muyafanye kwa wepesi. Nafanya kazi kubwa ya Mungu. Napoambia wengine nyinyi mna nguvu na tupeleka rohoni. Taka tuombee mafuta ya kanisa Kristo. Weka mikono juu ya watu hawa. Tuwatakie baraka, tuombee mafuta. Upako wa Roho Mtakatifu unafanya kazi za rohoni kwenye huduma kwenye mambo ya mwili. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Yaliyo magumu yakawe mepesi kwako. Ukafanikiwe katika mambo yako yote. Kuanzia rohoni, kwenye huduma na hata kwenye uchumi. Ukawa na furaha, upako mafuta ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaachilia mafuta kwa jina la Yesu yaliyoshindikana kwako katika jina la Yesu yakawa mepesi kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu unaopanda sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako utakaorahisisha mambo. Pokea upako utakaopunguza kile kinyume na kimaisha pia katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu ninaachilia upako juu yako. Mafuta yamiminike kuanzia utosini hadi unyayoni, yakuinue mambo yaliyoshindikana kwako yakawezekane, yakawe mepesi kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakuinue, yakutakase, yakutengeneze uwe chombo kinachofaa kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu katika huduma yako, katika shughuli zako, kwenye mambo yako rohoni. Ninaachilia mafuta yakarahisisha mambo. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu. Pokea mauti, pokea upako ndani ngumu kwako kwa jina la Yesu. Kaike mpesi giza likaondoka, maarifa ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ramasaka kwa jina la Yesu. Pokea upako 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 katika jina la Yesu. Pokea upako wa kibali. Pokea mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya kuinuliwa. Pokea mafuta ya mambo yalikuwa magumu yawe mepesi kwako kwa jina la Yesu. Mtakaolifanya prestimu nani mkafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tulie Yesu makofi.
Amen. Unaweza simama mahali ulipo. Asante, ibada yetu imefika mwisho. Ina mikono yako juu sasa. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, kama ambavyo imeandikwa katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 1 mstari wa 21, ya kwamba wewe ndiye unayetufanya kuwa imara na kutupaka mafuta. Asante kwa Bwana, umetupaka mafuta tena leo. Unapaka mafuta watoto wako, na umeondoa mikosi, umeondoa mabalaa, umeondoa magonjwa, umeondoa kila roho ziko zikiwafuatilia, umeondoa giza kwenye maisha yao. Maisha yao yatang'aa sasa. Asante kwa kuwasafisha, asante kwa kuwatakasa, asante kwa kibali, asante kwa heshima uliowapa. Asante Bwana, umewainua kwa mafuta yako. Watu hawa wameinuliwa sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Mpigie Yesu makofi. Mungu abariki sana. Karibu mama mchungaji.